Nini, mutanisamehe, haya maudhui lazima niyeweke kinaga ubaga. Sitosema lugha kinaga ubaga, lakini maudhui lazima niyeke wazi wazi. Katika sharia, bikra ni kila mwanamke ambaye kwamba hajaingiliwa. Sawa ni kwa halali, sawa ni madamu hajaingiliwa, huyu astahiki kuitwa nani? Hakuna katika taarifa ya kisharia kwamba bikra ni ule atakaye kutoka damu. Na mke mkuu ni ule ambaye kwamba amewahi kuingiliwa. Sawa kwa haramu, sawa kwa, ina maana lau msichana atakakuolewa akasema mimi kwanza si msichana kamwe, nishawahi kuingiliwa, hatuwezi tena kumwambia wewe huyaolewa. Hakuna katika sharia bikra ni ule mwanamke hayaolewa. Katika sharia walivyoeleza bikra ni mwanamke ambaye hajaingiliwa. Tufahamiane vizuri. Kuna tofauti kuolewa na kuingiliwa. Lau mwanamke akaolewa nikahamia lakini hajaingiliwa, bado tutamhesabu yeye ni nani? Bikra. Tufahamuni. Kuingilia na kuolewa ni vitu tofauti. Bikra ni mwanamke ambaye hajaingiliwa. Hatutazami kuingiliwa kwenyewe ni kwa halali au ni kwa haramu. Lau mwanamke akaolewa mikahamia, huolewa na huyu, ukitaka kumuingilia ule mume hughairi, ah ban nimekuata. Akaolewa na mwingine, tutamhesabu bado yeye nani? Bikra, madamu hajaingiliwa. Na lau mwanamke akaingiliwa hata kama hajaolewa, akiolewa ataolewa ni thayyib, haolewe ni bikra. Mwanamke yoyote atakayekudai mimi si bikra, tutamwamini. Hatuwezi kumwambia hebu kutuangalie. Khalas. Wala tumwambie ulizini na nani, haifai. Akisha kusema mimi nishaingiliwa, maana yake ameshasema mimi si nani, si bikra. Ana haki ya kujiozesha, ana haki ya kukubali mume, ana haki ya kukataa mume. Kwa hiyo bikra muhimu jamanini, watu wasiwe na hamu ya ubikra, wawe na hamu ya kutofanya maasi. Maana kuna wanawake wengine, kuna watu wengine asiowaambia na mabinti zao, "Eh, hey, siku ya kuolewa wewe ukisipopatikana msichana nitakuua." Manake fanya utakalofanya lakini usichana usiondoke. La. Na wengine wakawa watasema kwamba, "Hey, uole wako kinijia na mimba hapa." Manake hata ukifanya vipi, ikiwa hutokuja na mimba mimi sina tatizo. Haifai. Mfundishe mtoto wako aogope Mola wake.